Hey, mambo vipi? Karibu tena kwenye episode nyingine tena ya Ghetto Podcast. Mi ndo Ghetto Boy, naitwa John Jackson. And of course leo tumepata nafasi ya kuwa na moja kati ya vijana ambao kimsingi kabisa wanafanya vizuri sana, especially kwenye sekta ya uwekezaji na elimu ya fedha. Au sio bana? Yeye kimsingi haujasomea ile moja kwa moja kwa maana kuwa na cheti lakini kwa sababu ya knowledge yake na kupenda kujifunza, leo nikatamani aweze kukaa na sisi hapa kwenye Ghetto Podcast ili aweze kushare knowledge yake pia kwako wewe ambaye unatutazama sasa hivi kupitia Ghetto Podcast. Kwa mara ya kwanza nilifanya naye drip check, content ya drip check, nikataka kujua outfit zake zimeendaje. Lakini pale kuna madini uliyatoa, so watu wakawa na request sana kwamba bana John Jackson, tunamhitaji Victor aje kwenye podcast ya Ghetto atupe madini zaidi. So Mungu ni mwema, tumekutana tena leo. Mambo vipi bro? Vizuri tu, nashukuru kwamba mmenikaribisha kwenye hii show yenu. Na nitajitahidi kutoa elimu na madini kadri ninavyoweza. Au sio? Historia yako fupi tu wewe binafsi. Ulianzia wapi maisha yako? Tupe kidogo na baadhi ya moments ambazo unazikumbuka za kwenye ghetto lako. Ghetto lako la kwanza lilikuwaje bwana Victor? Mimi kusema kweli mimi mtoto wa nyumbani. Okay. Na mara kwanza kutoka ilikuwa kama nilivyoenda kusoma chuo, nimebahatika kupata nafasi kusoma chuo China ambapo nimesomea finance. Okay. Sasa watu wakisikia wasema kama ndio maana, lakini hapana, sijatumia chote kwenye degree pale kwa sababu ninachoongelea ni vitu ambavyo unafundishwa nje ya darasa. Yeah. Na baada hapo katika kurudi, mchakato wa kujaribu kutafuta kazi imekuwa ngumu. Nikaishia kuwa mpiga picha kwa hizi shughuli za harusi. Baada hapo nikaanza kujifunza, na hata kwenye pale funzo moja ambayo tunaweza kuongelea moja baadaye ni kwamba nilikuwa naangalia kwenye kazi zangu nani analipa zaidi kuliko mimi, alafu niweze kujifunza kazi yao na mimi hapa niongezee kipato changu hivi. Kwa hiyo kutoka kuwa mpiga picha nilikuwa na rekodi video, kutoka rekodi video kwa sababu alikuwa analipa zaidi kuliko wapiga picha, nikaanza kutengeneza documentary. Documentary baada hapo nikapata nafasi katika kuangalia nani analipa zaidi, nikaona kwamba watu ambao wanafanya kazi kwenye NGO moja kwa moja wanalipa zaidi, nikapata nafasi kwenye NGO. Alafu hapo ndo kilitokea mwaka 2020. Janga la COVID, watu tunaikumbuka vizuri. COVID-19. Watu mimi hapo ofisini kwangu nikaishia kupunguzwa mshahara, karibia robo ya mshahara wangu ulikatwa chap. Na hiyo hapo nikamind sana kwa sababu mimi hapa sikusababisha COVID. Nilikuwa na afya njema mwaka mzima hapo, sikuma hata hivi, lakini sasa unakuta mimi kukatwa mshahara kwa kitu ambacho sikusababisha mimi. Iliniboa. Ndio sasa hapo nikaanza kutafuta skills ambazo naweza kufanya kunilipa zaidi tofauti na hapo. Nikaishia kufanya kazi mtandaoni. Kipindi cha kuanzia 2021 mpaka 2025. Mtandaoni kwa maana ulikuwa unafanya issue gani zaidi mtandaoni? Mtandaoni nilikuwa nafanya kazi ya kuandika sasa matangazo kwa sababu unakuta pale kwenye nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa naandika proposal, project manini kwa ajili ya kwenda kuomba wazungu pesa kwa ajili ya project tulikuwa nafanya. Sasa nikaona kwamba si ningelipa zaidi ningewafanyia kazi wazungu moja kwa moja, na namna ya kufanya hivi ni kufanya kazi mtandaoni. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi mtandaoni ya kuandika. Ndo ikafika mwaka 2025 mambo ya AI na hizo ChatGPT na nini ikafika pale kavurugia pale. Ndo sasa hapa katika hapo nilipokuwa najiuliza what my next move will be. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia kwamba Victor, wewe mambo ya fedha unaongelea sana. Nilisikia unaongelea miaka 2-3, anza kuongelea mtandaoni. Na ni mtu ambaye anamheshimu sana kiasi kwamba akisema chochote tu najitahidi ni ufuate. Na katika kufanya hivyo nimeingia mtandaoni kuanza kupost content. Nashukuru kuanzia post ya kwanza watu walipokea vizuri kwa sababu video yangu ya kwanza kabisa nilikuwa na views 30,000 ambazo sikutarajia. Ningetarajia kama ingekuwa watu 10 ningefurahi angalau nimeonekana na 30,000. Kwa hiyo from there mambo yakaendelea na mpaka kufika hapa tulipo. Kwa hiyo ukisema historia ya kani Ghetto ilikuwa nilivyoenda kufanya kazi huko Kilimanjaro. Lakini toka nilivyorudi hapa mimi mpaka hapa sasa mimi mtoto wa nyumbani. Ndio. Ipi ni moments ambazo unaikumbuka wakati uko China kwanza? Nikurudishe China kidogo. Maisha ya China yalikuwaje na zipi ni moments ambazo unazikumbuka ukiwa China ambazo zinabaki kwenye kumbukumbu zako siku zote, especially kwenye maisha ya kigeto huko? Yani ukiwa sidhani kwamba
kuna mwanachuo tajiri dunia hii, kwa sababu popote tu ulipo hata shida kule pale chini ilikuwa sana pesa. Nakumbuka kulikuwa kuna vipindi fulani hata unafika mara unatafuta hela kwenye coach shilingi uweze kupata kama shilingi 8 shilingi 9 pesa zao kule, ndio unatafuta chakula. Na kitu nacho kumbuka sana kipindi kile ni kwamba I say hii kitu cha kwenda kusoma nchi ngeni sio ya kila mtu kufanya, kwa sababu hasa ukiwa China labda kama siku hizi wamebadilika zaidi, lakini kipindi kile yani kama uwe na ngozi hii kwenda kule kwao yani ilikuwa kitu cha ajabu sana. Unafuatiliwa sana na polisi, kila unapoenda watu wanakushangaa mbele haja kumuona mtu mweusi. Unakuta unatembea zako tu, unatembea zangu kwenda chuo na bibi tu asubuhi anakuona yeye anashangaa, na afu anavuka barabara upande wa pili kama vile mimi niko hata sijamuona, mimi niko nashangaa tu na mambo yangu, unakuta ana mambo. Kwa hiyo kuna issue nyingi hizo hapo zitokea. Na kusema ukweli niwaambie watu kuna raha kwa nyumbani. Kuna raha kwa nyumbani. Wengine nafikiri imani ningetamani kama ningesoma nje nini. Kuna raha kwa nyumbani. Kiasi kwamba hata ukiwa hapa kama mwenyewe umekaa umetulia, ama tunakuangalia huyu nini, huyu vipi huko, huyu mbona tofauti. Unaweza kukaa huko comfortable. Na kama ni kusemesha watu tunasemesha wote wanaongea lugha moja, na inasaidia sana kwa upande huo. Kwa hiyo like kumbukumbu za pale niseme nyingi sio positive sana, kwa hiyo negative sana, kwa sababu hiyo swala la kuwa na ngozi tofauti na wenyeji wa kule ndio ilikuwa changamoto zaidi. Of course, kwa sababu tumesema tusiliongelea sana, lakini nilitamani pia kuweza kupata scenario moja wapo ambayo ilikutokea na haukuifurahia kabisa, wakasema hii yani sijai feel kwa kiasi kikubwa. Kupangisha sehemu. Kwa sababu pale chuo hakuwa na dom za chuo. Lazima upangishe. Sasa unataka kupangisha sehemu, umepanga kaira yako, una budget ambayo inafaa na eneo. Unaambiwa na dalali kwamba twende sehemu fulani nitakuonyesha pale. Unafika pale mwenye nyumba, hiyo jicho anayekupa yani anakuangalia kwa jicho fulani hivi alafu anasemezana wenyewe kwa lugha yao, kwa sababu mimi si mgeni hata sijui hata neno moja. Anasemezana lugha yao alafu anaingia ndani na anaacha mambo yake. Kwa hiyo kwenda kutafuta nyumba nahitaji kuona kama nyumba 10 kabla sijapata sehemu moja ambayo niweze kupanga, ambao umekubali mimi hapa kupangisha. Sasa unaona kwamba kwani pesa zangu yani mimi tofauti ndo zinitese kiasi hiki. Yani unakuta mtu hela unayo. Mimi si kama naenda pale kuomba eti naomba nikae hapa, hela ninayo ya kulipa kodi. Kodi yako ni sehemu fulani, mimi iko kwenye budget yangu sawa. Lakini unakuta wanakukatalia kwa sababu hawataki Mwafrika kwenye nyumba yao. Sasa hiyo ni kitu ambacho kinashangaza sana, kwa sababu ungetegemea kwamba kwa upande wa biashara au kwa upande wa kitu ambacho mna sawa utaki kuwa na rafiki na mimi. Haya, achana nayo. Mimi sio lazima tu marafiki. Lakini pesa yangu pia unakataa. Hiyo ndio experience ambazo kuna raha yake kikuliko nyumbani. Bora kwa nyumbani, niwe mkweli. Safi, piga maji kwanza. Alafu utatuambia ulianzaje kujifunza au ile passion yako na masuala ya fedha na uwekezaji. Unajua pesa ni kitu ambacho kuna vitu vichache hivi ambavyo upende usipende lazima zinakuhusu maishani. Yes. Mojawapo ni swala za afya. Upende usipende itakugusa maishani mwako. Swala ya pili hapa ni siasa. Upende itagusa maisha yako, lakini hatutaongelea siasa hapa. Cha tatu ni pesa. Sasa kwa maana kwamba hamna mtu anatakiwa kuwa ignorant au asiyekuwa na ufahamu nyingi kuhusu swala la pesa, kwa sababu upende usipende na kugusa. Sasa ndio mimi hapa nilivyo katwa mshahara na nikaanza kuamua kujifunza kuhusu pesa. Unatengenezaje pesa, unatunzaje pesa, unakuzaje pesa, unawekezaje pesa na kadhalika. Mwenyewe nikaona tu kwamba roho yangu inapenda haya mambo, kwa sababu kuwa na pesa ni kitu kizuri. Wengi tunataka kuwa na pesa. Kwa hiyo sasa ukiweza kujifunza namna kuweza kuitumia hii kitu vizuri na kumiliki vizuri na kuweza kuendesha maisha yako vizuri, wewe mwenyewe unapata furaha fulani kwa mambo yako yanaenda vizuri. Kwa hiyo sasa na mimi hapa hiyo imeingia na roho yangu, kama napenda sana kuongea na watu kuhusu kitu. Na kuhusu swala la pesa, kila mtu anataka kujifunza kuhusu pesa. Hawezi kuwa hata mwenyewe nimeona kwamba
saa zingine niko nakaa mahali naongea na watu kuhusu nini nikichungulia naona watu meza za karibu wanaanza kusikiza tunachoongelea, kwa sababu swala la pesa lazima tu usikio ingie pale kabisa. Vile vile ukiona kwenye fulani hata watu wana maarufu kwa na pesa nyingi, okay. Kwa hiyo kupenda pesa wengine wanasema kwamba ni dhambi au ni changamoto au nini. Pesa inakuhusu, upende usipende. Kwa hiyo mimi nimeishia kupendea hiyo kitu kwa sababu inagusia vitu vingi maishani na I guess akili yangu imependa tu kitu apate, siwezi kuelezea sasa. Nice one. So katika kipindi chote hicho wakati umeanza kujifunza, sawa, ipi ni knowledge ya kwanza kabisa ya fedha ambayo ulianza kuiapply baada ya kupata hiyo passion ya kufanya ya kupenda masuala ya fedha na uwekezaji? Nilikuwa na wazo kwamba kuwa na pesa ni kitu kizuri kiasi kwamba nilikuwa naanza kuweka akiba. Okay. Kwa hiyo ni cha kwanza nilikuwa na lengo kuwa na akiba. Akiba nilikuwa na lenga nifika $10,000. Okay. Na kwa nini $10,000? Ni namba tu ambayo kichwani mwangu mwenyewe nimeona kwamba nikiwa na $10,000 hapa yani hii yani maisha hamna mtu ananigusa. Kwa hiyo ndo ilikuwa somo la kwanza. Lakini sasa baadaye hapo of course unapoanzia sio unapoishia. Kwa hiyo baadaye nikaishia kujifunza kwamba kumbe kitu nilichokuwa naweka akiba nikifikiria kwamba hii hela itanisaidia chochote kikitokea, kinaitwa emergency fund au mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura unakuaje? Wanasema kwamba ni vyema iwe kama miezi 6 matumizi yako. Kwa hiyo kama ni unatumia $1,000,000 kwa mwezi, mara 6 inakuwa $6,000,000 ndio mfuko wako wa dharura. Chochote kikitokea kitasaidia hapo. Lakini yani somo la kwanza kabisa yani mimi ambacho mwenyewe sikusikia kwa mtu, umeona tu kichwani mwangu yani nianzie hapo, nilikuwa na akiba. Kwa sababu ukiwa na akiba ndio mambo mengine yanatirika baada ya hapo. Kama una hela ndio unaishia kuingia kwenye mikopo, alafu hapo mikopo kausha damu, ni kitu ambacho kutoka hapo inakuwa shida sana. Ndio unaingia kwenye hizi, kama huna uwezo wa kuweka akiba, ina maana kwamba kila pesa unayopata unaitumia yote. Na ukiishiwa huna pesa, unaanza kuwa na uamuzi ambao sio sahihi. Sawa? Hiyo uamuzi ambao sio sahihi, moja hapo unakuta wengi anaingia kwenye upande wa kubeti. Kubet unaweza kaichukulia kama starehe, usiichukulie kama njia ya kuwa tajiri au kupata pesa. Wakamalia wamefikiwa. Hiyo hobby, kama vile mtu anavyosema kama anapenda kuangalia movie, anapenda kucheza mchezo, basi naye anapenda kubet. Hiyo kitu ambacho anafanya kwa pembeni kujifurahisha. Lakini hiyo kwamba hii ndio biashara yangu, hii ni kazi yangu kuweza kunisaidia kupata pesa ya kuishi, hiyo itakuwa utaishi maisha magumu sana. Wao wanasema ni uwekezaji pia. Kwa bado ni sehemu moja hapo ya uwekezaji pia. Hiyo labda niseme kama anasema ni utani. Inawezekana kwamba anasema kiutani, lakini kama mtu ambaye yuko serious hivyo anajidanganya kusema kweli. Kwa nini? Kwa sababu uwekezaji ni kwenye kitu ambacho kinazalisha, kinaleta tija. Sawa? Kwa maana kwamba nikiweka pesa kwenye biashara, wewe umefanya biashara au umenunua tutumie mfano rahisi ambao kila mtu anaeleza. Mfanya biashara, mtu akiwa kinaelewa kwa sababu yeye anachukua nguo ambazo mtu hajui namna kuzipata, anaenda anauza kwa pale, kwa maana kwamba wewe unahitaji kupanda ndege kwenda China kuchukua nguo. Kwa maana kwamba amekusaidia, kwa hiyo kitu amekupa thamani hiyo. Sawa? Hiyo kwa biashara. Kwa uwekezaji, unamiliki hisa za biashara fulani. Sawa, unaweza kusema kwamba unamiliki kampuni ambao kama hizi hapa kubwa nyingi ni benki. Benki kazi yake ni kuchukua pesa, kutoa mikopo kwa watu, kuwezesha watu waweze kufanya biashara na kurejesha hayo mikopo. Si ndio? Kwa maana kwamba ni kitu benki anaongezeka thamani kwenye kitu fulani. Unaweza sema kwamba unawekeza kwenye ardhi na majengo. Sawa. Mtu wewe kila binadamu anahitaji sehemu pa kuishi. Sehemu pa kulala, sehemu pa kuishi, sehemu pa kutulia, ghetto. Sasa ukisema kwamba thamani gani unampa mtu anakuwa na ghetto, ni kitu ambacho anakilipia. Sasa wewe kwenye betting unatoa thamani gani? Hamna. Kwanza mwenye thamani ni wewe, kwa sababu wewe unasaidia platform. Kwa maana kwamba kama wewe ukibet fulani atashinda, kuna mtu mwingine ambaye ana bet fulani ata lose. Kwa maana kwamba nyie ndio mnaanza kutengeneza soko, alafu anayefaidika hapo ni nani? Mwenye betting company. Sio wewe. Labda kama ukibahatisha, sasa hapo ndio umebahatisha. Ukishampuna kanji, wenyewe wanasema hizo ni misemo sasa. Kwa hiyo inaitwa kanji. Okay, so
kucheza, kufanya betting sio uwekezaji. Hapana. Tuikonkludi kwa hapo. Kwa hivyo ndio sawa. Sasa turudi kwenye eneo jingine ambalo ulikuwa umelizungumzia kuhusiana na issue ya kuweka akiba. Ndio. Unadhani kwa nini imekuwa ni wimbo ambao unazungumzwa mara nyingi sana na everyday unazungumzwa, lakini kwa nini kuna changamoto kubwa sana ya vijana wengi kushindwa kuweka akiba? Sababu ziko mbili. Okay. Ya kwanza, unakuta kwamba mtu hana kipato cha kutosha, lakini hii naomba niigusie. Sawa. Niigusie nieleweke. Huna kipato cha kutosha ni maana kwamba wewe kama pesa za kuweza kukidhi mahitaji yako ya msingi ni shida. Kwa maana kwamba unakosa kula kila siku. Yaani nikisema kosa kula ugali maragi ni shida kwako. Unakosa sehemu pa kupangisha pa kulala, kwa maana kwamba unaweza kutomba wewe unaishia kulala kwa marafiki na nini pale, kwa sababu huna kwako, huwezi kulipa kodi kwako. Hata sehemu chumba cha 100,000. Okay. Au 70,000, 50,000 unakosa. Ukiwa huna pesa ya, unaweza kukuta mtu kwa mfano anafanya kazi ajira, lakini yani yeye hata kama akisema kama anapanda bajaji, anapanda boda kufika kazini na kurudi, nauli haitoshi kwa mshahara aliyolipwa. Kwa mshahara mzima anaishia kwa nauli alafu bado inapungukiwa. Kwa huyo hauwezi kuweka akiba kwa sababu maisha yake hata hiyo mahitaji ya msingi yamezidi kipato chake. Huyo hawezi kuweka akiba. Kwa hiyo kama mtu kwenye huko unasikiliza kwenye situation hiyo, nakubali. Hiyo changamoto kinaeleweka. Alafu kuna wengine wa pili ambayo wao issue ni kwamba sio kwamba hana kipato cha kutosha. Okay. Hataki kujinyima. Hataki kujinyima. Kwa maana kwamba chochote anachokitaka na kama hela mfukoni ipo atatumia. Kiasi kwamba anashtuka ikifika hata si mwisho wa mwezi, mtu mwingine hata baada ya wiki 2 wiki 3 baada anasubiri hiyo mwisho wa mwezi ufika apate mshahara mwingine, tayari pesa ishaisha. Na ukimuuliza anapopangisha, ukimuuliza anaendesha gari ambayo labda ni juu ya kipato chake, ukimuuliza unakuta kwamba yeye anapenda sana starehe za kutoka out kupita kiasi, ukiuliza unaona kwamba kuna shida nyingi za upande huu, sio kwamba hana kipato cha kutosha. Sawa. Kwa sababu unakuta kwamba mimi hapa katika kuongea na watu, kuna kaa na mtu unaongea ana kipato cha milioni 5, 7, 10, 15, 20 kwa mwezi, hana akiba. I say. Alafu nasema sasa wewe unasema hana hela kutosha. Ni kwamba unakuta kwamba watu hawataki kujinyima, sasa vijana. Yaani vijana ukimwambia hata wewe kijana uuliza wazazi wako kama una bahati ambao unakuwa na wazazi ambao wamefanikiwa, wao watakwambia kwamba kuna kujinyima. Kunasema kwamba vitu fulani sifanyi leo, acha nifanye kesho, ili hii pesa ambayo niyo sasa nifanye kwenye kitu fulani afa naisha kupata mafanikio hivyo hivyo. Sawa. Sasa wewe ukisema kwamba mimi sitaki kujinyima, mimi kila kitu ninachotaka nafanya. Okay. Jamani, tamaa hazina mwisho. Tamaa hazina mwisho. Unaweza ukasema kwamba mtu tumpe kipato cha milioni 50 kila mwezi. Kuna watu hapa ambao watatumia yote. Kila mwezi, miaka mfululizo, miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo huyo wa mtu wa pili, kama una changamoto kuweza kuanza kutunza akiba, kubali unajinyima. Nitoe mfano mimi binafsi. Okay. Mimi nilipoingia kwenye kufanya kazi mtandaoni na kufanya kazi online, nikasema kwamba Victor, unataka kuwa serious na fedha, unataka kuwa kufanikiwa, unataka kufika mahali fulani maishani mwako. Sawa. Mpaka hii kitu cha kufanya kazi online isimame, wewe huruhusiwi kutoka humu ndani. Nikisema kwamba kwa kipindi cha miaka hizi miwili si kutoka. Yaani ni kutoka kama ni kwenda pale kuzurura tu, kutembea, kusafisha macho, unaona kwamba nyumba hii sijui nini pale, kuingia ndani tena. Si kutoka kwenda kunywa, si kutoka kwenda kula, si kutoka kila kitu namalizia pale pale nyumbani. Okay. Ikiwa kwamba kipindi hii kila pesa nayopata, ukiachana na hizi hapa basic needs zangu, ni kwamba naweza kuweka kwenye akiba, baadaye naweza kuanza kwa uwekezaji. Ndio nikaweza kufika hapo dola 10,000. Alafu watu wanaweza kushangaa, hizo hela sijui umepatia wapi za uchawi za nini? Tulieni. Mkijifunza kujinyima na nyinyi mtafika mdogo. Sasa ukikubali kujinyima, unafika mahali kwamba mambo yako options yanafunguka. Na pia ukijiongeza kwenye elimu yako ya kifedha, kwa maana kwamba unaongeza namna kupata kipato zaidi pia. Sawa? Unaweza ukaishi maisha simple kiasi kwamba wewe kipato chako kinavyozidi kuongezeka unaishi maisha hayo. Kwa hiyo kama maisha yako ni hivi,
kipato chako ni hivi. Unaongeza kipato, unaongeza mpaka unakuwa na gap hii katikati ambayo unaweza kusave kila mwezi. Alafu unaweza kuwekeza kila mwezi. Unaona kwamba hivi vitu kama mtu anasikia namba kama milioni 100 ni kitu ambacho hakiwezekani, kitu kigumu. Ukijipanga ni swala la muda tu. Unamaliza. Kwa hiyo sasa kwa upande wa akiba ndio hii hapo, watu vijana wajifunze kitu cha pili, kujinyima. Asa wasile bata, yani wasile bata, wasicruise mipira mikali kidogo, Mageto boy na Mageto girl. Hivi issue sasa unakuta watu wengi wanalalamika, jamani mimi ninyime kwani nitajua kama nitakuwepo kesho. Lakini unakuta mtu huyo anayewaza hivyo. Kwa nini unajitahidi kuishi vizuri na watu kama uamini kesho hautakuwepo? Kwa nini unajitahidi kufanya mazoezi kama uamini kwamba kesho utakuwepo? Kwa sababu mtu anakufa kesho, anahitaji mazoezi ya nini? Anahitaji kujitunza afya nini? Maji mengi ili wewe. Mtu ambaye haamini kwamba atakuwepo kesho, kwa nini aanzishe familia? Wewe utaanzisha leo kama mwanaume eti umpe mwanamke mimba afu wewe utaimia kwamba atakufa kesho. Why? Alafu watu wanafanya vitu vingi, lakini ukifika kwenye swala la kujinyima tu wanasema naweza kufa kesho. Kivipi? Sasa kwa hiyo kama unakubali, unaweza ukakubali na kuelewa kwamba utaishi hapa duniani, japokuwa hujui ni kwa muda gani, lakini unajua kwamba kesho na kesho kutwa utakuwepo kabisa. Kwa maana kwamba wewe hivi vitu ambavyo nasema hivi starehe nini visubiri. Mimi hapa nawaomba watu sana hizi miaka 5, alafu miaka 5 nimepunguza hapo, ingetakiwa kuwa miaka 10, lakini miaka 5 jinyime. Mimi hapa nimenyima kutotoka for 2 years straight. Baada hapo nikaanza kuingiza mdogo mdogo, kwa sababu ni afya ni kwa sababu mental health na swala kama hizo. Lakini kusema kwamba mimi napata pesa hii alafu natumia mpaka pesa yote mpaka leo hii, hapana. Kwa sababu najua baadaye nyie ambao mnaniona hapa kwa mashahidi, baada ya miaka 5 miaka 10 bado nikiwa hai, na naamini nitakuwa hai. Amen. Mtasema huyu pesa anazitoa wapi? Huyu mbona ni Freemason? Huyu mbona shughuli, yani unaona kama anakaa nyumbani atoki, inakuaje? Huyu ni anaenda kwa mganga, amempa magari na nini? Kujinyima, kuwekeza, alafu baadaye naamini kwamba nikipata starehe, kwa sababu naomba nifafanue kitu. Sawa. Mnaweza kaa watu 4. Okay. Wote mmeenda sehemu fulani. Mmekaa hoteli, mnakaa mnakunywa. Sawa? Lakini nyewe watu 4 mmekaa sehemu hiyo moja, mmenunua kitu hicho, mmelipia bili. Kila mtu akajilipia bili yake. Lakini mmoja ameenda pale kwa pesa ambazo ilizokopa. Kwamba jamani kuna hiki kitu fulani ambao niahidi nitakuwa pale, lakini siwezi kuangusha watu. Jamani naweza kanisaidia kwa hivi 80,000 niende pale nitakurudisha pale. Kuna huyo hapa ameenda amekopa. Kuna mwingine ambaye kipato chake ni kidogo, lakini katumia akiba yake ile awepo hapo. Unakuta sana inamkia kama watu kwenye hizi michango ya harusi, unakuta kwamba anachangia ile ambayo yeye hana, lakini hataki hiyo aibu kwamba hakuchangia. Bwana fulani katoka kiasi fulani na yeye anataka ameenda pale amekaa. Kuna mwingine ambaye ni mwajiriwa. Sawa? Kapata pesa, mwajiri mfanya biashara, kapata pesa ndio anatumia kulipia bili ya pesa. Alafu kuna mwingine ambao unakuta kwamba yeye ni mwekezaji. Pesa anaisha kula pale sio pesa zake zile, ni pesa ambao mpangaji nyumbani ambaye anajenga amempa. Sawa, ni pesa ambazo yeye mali zake za hisa biashara zimeisha kulipa gawe, anatumia hiyo pesa. Watu hao 4 meza hiyo moja unakula hicho. Na sasa namna anavyopata pesa zao, unajua kwamba kila mtu akitoka hapa atakuwa na mindset tofauti. Huyu mwenye mkopo atakuwa na stress namna kuweza kurudisha hizo pesa. Huyu ambaye ametumia pesa kazini kama mshahara wake ndio anasema jamani hiki kitu anajutia hiyo experience. Lakini huyu fanya biashara hana shida sana, kwa sababu fanya biashara tunaelewa mambo yanaenda hivyo. Lakini huyu mwekezaji hata ukimwambiaje kesho kutwa hana shida, kwa sababu hiyo pesa ameshatoa jasho kujenga hizo nyumba ambao kuna wapangaji. Ameshatoa jasho kuweza kununua hizo kampuni ambazo zinalipaga huyo. Ameshatoa jasho kufanya hivi vitu ambavyo vinaweza kuingiza hizo pesa passively. Kiasi kwamba ukisema kwamba yeye anaweza kukaa nyumbani, achana mfanya biashara ambaye anahitaji kwenda kusimamia duka anafanya. Wewe unaweza kukaa nyumbani wiki nzima alale tu, alafu bado tu anaweza kwenda muende tena na tena na tena. Kwa maana kwamba pesa sio pesa. Pesa inategemea na njia ulivyopata. Sasa ukisema kwamba unakubali utakuwa na maisha marefu. Ukisema kwamba unakubali kwamba hizi starehe zinazokuja baadaye, onja hizi starehe kwa passive income zako.
Usionje starehe kwa pesa ambazo umetolea jasho wewe. Ndio sasa ukifika hapo huna wasiwasi juu ya mambo. Sio kama unaenda usitataje sehemu kadhaa. Unaenda sehemu fulani ba fulani. Unaenda pale. Mnakaa mnasherehekea mnamaliza bili 300,000. Sasa wewe asubuhi unalipa 300,000 unajua sasa jamani hii hapa na wazaji inakuaje? Sasa hayo ni maisha gani? Hayo ni starehe gani? Hiyo ni starehe gani ambayo lazima unaishia kujutia baadaye? Wanasemaga kwamba hivi, okay, hizi ni maneno ambayo yanakuepogo kwamba oya, ukitaka kujipa challenge bro, umeenda sehemu kupata vinywaji, tumia chote ulichokuwa nacho ili kesho upate akili vizuri ya kuweza kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukaongeza hiyo hela ambayo umeitumia. Hiyo watu tunatofautiana. Na sitakataa kuna watu kadhaa hapo ambao dunia hii wapo ambao mindset hiyo inawafaa. Okay. Unakuta mtu yeye kutengeneza pesa sio shida. Ni shida tu ni kwamba yani anahitaji msukumo kwenda kuzitafuta. Sawa? Kwa hiyo kwa mtu huyo ukisema kwamba toka tumia pesa zako zote akili itachemka kesho utapata pesa zingine inamfaa. Issue ni kwamba watu hao ni wachache. Asilimia ndogo sana ya watu wako wakihivyo. Kwa hiyo ukijaribu na uwezekano mkubwa ni kwamba wewe sio mtu aina hiyo. Utaishia kutumia pesa zako zote bure. Unaamka kesho unaanza kuwaza wapi sasa. Jamani wewe ni mwajiriwa. Mshahara wako 600,000. Sema utoke tumia 400,000 alafu utajua namna upate hiyo hela nyingine. Utapatia wapi? Hiyo ni shughuli pevu. Una side hustle. Hujui mambo ya biashara. Watu wa kuomba ushakuchoka. Sasa utapata pesa hizo wapi? Ninategemea sana na mtu. Vitu vingine ukijaribu jaribu uone. Msemo wa sehemu fulani sio nasema nini? Ige ufe. Ni maeneo gani ambayo vijana wengi wanatumia fedha sana halafu yani bila kujua kwamba ni maeneo ambayo pengine hawapaswi kutumia hela nyingi sana? Mimi katika post hizo tengeneza mwaka huu nilikuwa nasema kuna vitu 5 sawa ambavyo hatutafanya na pesa mwaka huu. Okay. Cha kwanza ni chakula nikisema sio chakula ninachopika nyumbani kwa sababu sisikii kesi za watu kwamba jamani mimi nimechukua 2,000,000 kwa pesa nazo nimetumia 2,000,000 kulipia chakula cha nyumbani. Hamna mtu. Kwa hiyo chakula cha nje. Okay. Pili vinywaji hasa kwa upande wa pombe yani mimi sielewi yani vitu vinafikaje hapo. Kuna bills za sehemu maarufu hapa unaona kwamba picha saa zingine zina trend mtandaoni. Kuna mmoja mwana nakumbuka bill ilikuwa milioni 11. Nikasema hiyo ni usiku mmoja. Na ukiangalia pale sijui chupa za pombe sijui 13, 16 au something like that kufika amount hiyo. Kwa hiyo pombe upande wa vinywaji kwa sababu mtu anasema jamani nimemaliza pesa yangu na kunywa maji ile. Kama ndo hajamaliza budget yake kwa kunywa maji. Hakuna. Cha tatu ni hasa kuvaa au kunukia. Yani wearing or smelling your money. Hii naomba nifafanue sababu hii sasa wadada wananichukiaga sana hiki. Sawa. Unakuta mtu ana nguo nyingi alafu pamoja na nguo nyingi yani zimejaa utadhani kwamba ni kama ana duka la nguo nyumbani. Anasema kwamba bado hana cha kuvaa. Au bado anaenda hapa anataka kununua vitu. Sawa. Na unakuta kwamba hiyo ananunua achana na mtu ambaye anahitaji kuwa na mambo ya publicity na media. Kwa sababu watu kwa hapo unaweza kusema kwamba ukaitetea that's a business. Lakini mtu binafsi wewe tu unapenda sana nguo. Una nguo zaidi kama 200, 300 lakini ukisema kwamba utavaa kila nguo bila kurudia unaweza kana miezi 2, 3 hujarudia nguo hata moja. Sasa why? Kwa nini una nguo nyingi hivyo? Wengine hapo kwa upande wa hasa kwa upande wa perfume. Sisemi kwamba usio na perfume. Perfume 2, perfume 3, ukienda nyingi 4, 5. Wewe una kabati imejaa perfume 12, 15 ili iweje? Kuna watu ambao nafahamu wanatumia mamilioni kwa mwezi kununua perfume. Na perfume ni gharama sana. Yaani hizo gharama unakuta kama ananunua hizi original na nini za nje ambazo hapo unakuta $400, $300, $700, $200 kwa kila chupa moja. Na yeye anaagiza nje direct, sio kama anaenda pale ananunua za kupima. Hizo you don't need all that.
Kingine nisema kwamba tuendeshe pesa zetu. Okay. Tena hiyo hapo naifurahia sana kwa sababu mafuta imefika. Mafuta ni shilingi ngapi unavyoangalia video? Petrol. Alafu sasa hii ni mikoa tofauti. Kuna baadhi ya mikoa mingine mpaka shilingi 4,000 sasa hivi. Lita moja, imagine. Huku kwetu sisi ni 3,820 I think. Na sasa hata ukiangalia video inaweza kama imepanda zaidi kwa sababu hali ya huko mafuta 5,000 mwaka huu shilingi 5,000 kwa hita inawezekana. Sawa. Kwa hiyo kuendesha pesa zetu kwa maana kwamba kipindi hii tutajua nani anamiliki gari yake. Nani anaendesha gari, nani anaendeshwa na gari yake. Tutajua kipindi hii. Kwa maana kwamba wewe kama unatumia, sasa wanaume tuna shida hii. Unanunua gari kabla ya wakati wako, au inawezekana kwamba ni wakati wako kununua gari, lakini unanunua gari kubwa kuliko mahitaji yako. Sababu lazima uwe na Land Cruiser, lazima uwe na Subaru na nini. I'm like, okay, sawa. Lipia mafuta. Kama unaweza kuendesha bila shida kipindi hiki, endelea tajiri, huko vizuri sana. Wengine ambao unaona acha nipunguze safari, hiyo gari unajua kwamba muda wako bado. Kwa hiyo kuna hiyo, na cha mwisho ni sasa kwa upande wa wakaka. Tusilale na pesa zetu. Nikisema hivyo naamini mnanielewa. Kwa sababu watu wanatumia pesa za hovyo kuhonga na nini, ambayo ukitaka honga baadaye. Mimi nawaambia watu, mimi sina shida ukitumia kwenye hivi vitu, inategemea pesa umepataje. Okay. Kama ni pesa za uwekezaji alafu inakulipa na unafanya hivi vitu, fanya unachopenda. Lakini kwa pesa unazotolea jasho, sema kwamba utatumia nini hapo kuhonga. Sitakuzuia. Lakini baada ya miaka 10 ukiona mambo yako hayaendelee, utakumbuka hapa. Kwa hiyo hizo vitu vitano. Vijana mjitahidi kwamba manage hizi. Okay, kuna piga maji. Kuna hii kitu ambayo nimekutana nayo mitandaoni. Watu wana discuss sana na issue ya kijana kuchukua mkopo labda kazini kwa mfano. Then akanunulia labda gari. Wengine wanasema kwamba hapana, pale amekosea kwenye engo ya kufanya uwekezaji. Hiyo naizungumziaje? Ni kuna ubaya wote mtu akachukua mkopo wake akanunua gari ya kutembelea? Kuna viwili hapo. Ya kwanza, huo mkopo na hii hapa katika kuongea na watu ambao wanafanya kazi benki. Unakuta mtu anaenda kuchukua mkopo kwa ajili ya kufanyia biashara kwa mfano. Anachukua mkopo milioni 30, milioni 50, milioni 80. Lakini akichukua huo mkopo, pesa zikiingia kwenye akaunti yake, anapata na kichaa fulani. Kaona kwamba ghafla anaona kwamba hizi pesa ni zake kutumia kwa upendavyo. Ameenda kutolea mkopo kwa ajili ya biashara kwa mfano. Anaenda ananunua gari. Anaenda anafanya hivi. Kiasi kwamba amechukua milioni 50, anaenda kununua gari milioni 25. Anafanya vitu vya kuboresha gari nini, anachukua jumla inakuwa milioni 30, milioni 20 nayo baki. Sio amekopa milioni 50. Milioni ndio anaenda sana kufanyia biashara kwa mfano. Kwa hiyo watu wanatumia mkopo kwa matumizi ambazo sio waliotolea huo mkopo. Kuna hiyo ya kwanza. Ya pili, naomba tufahamu mkopo ni nini. Sawa. Mkopo unasema hasa kwa salary advance watu wanaelewa sana kwa rais wako. Mkopo unachukua pesa za kesho kuzitumia leo. Naomba nirudie tena ili mnielewe vizuri. Unachukua pesa za kesho kuzitumia leo. Kwa maana kwamba hela ambayo ungepata mwezi wa, sasa tuko mwezi wa 4, ungepata mwezi wa 5, 6, 7, 8 endelevu, umeamua kuzizoa zote, sio zote, zoa asilimia fulani kuzitumia mwezi huu hapa wa 4 kwenda kununua kitu fulani. Sasa nasema hivyo, kwa nini usingesubiri tu? Kwa maana kwamba kama unatumia pesa za kesho na kesho kutwa, anza kuweka akiba leo, kesho kutwa nini mpaka ufike amount unanunua cash. Na ni yako. Gari yako mwenyewe. Sio sasa kwamba ni kadi ya gari na mtu mwingine. Hiyo ni kosa kwa sababu umetumia pesa za kesho kununua kitu cha leo, kwa maana kwamba hiyo pesa huna. Ndio maana umetumia mkopo. Pili, kwa sababu huna hizo pesa, inakudanganya uwezo wako. Unakuta watu wengi wanachukua mkopo kwenda kununua kitu fulani. Na of course
ukitoa mkopo ni maana kwamba lazima ongeze faida yao juu kwa upande wa riba. Sawa. Kwa hiyo ukipiga hesabu mara nyingi unakuta kwamba kwenye benki mkopo kunanunua kitu cha milioni 50 kwa mkopo, lakini mrejesho unafika milioni 80, milioni 100. Sawa. Hiyo milioni 80, milioni 100 ambayo unarejesha mdogo mdogo kila mwezi, kwa unaona kwamba sio hela nyingi. Unaweza ukazimudu. Na pia ukumbuke kwamba una hiyo kusema kwa mfano kama nisema kwamba ingekuwa 500 kila mwezi kusave kununua hiyo gari. Lakini ongeza majeshi unakuwa 6,500 7,000. Kwa maana kama kuna 1,500 2,000 imeongezeka hapo kwa huo mfano. Sawa. Kumbuka pia bado kuna bima ya gari lazima ulipie. Kumbuka bado kuna mafuta, kumbuka bado kuna maintenance. Kwa hiyo gharama zako za kila mwezi zimeishia kuongezeka by hiyo hapo 200,000 kabla haya mambo mengine. Kwa sababu hiyo si riba ambayo unarudisha kwenye mkopo. Sasa can you afford it? If you can, swali yangu sasa inakuja, huo mkopo ni wa kipindi gani? Kwa sababu tunaingia dunia ambayo uhakika wa kipato chako inakuwa ngumu. Kuna janga la COVID ilitokea, kila mtu anakumbuka. Sasa wafanyabiashara mnakumbuka kipindi hiyo ilikuwa. Kuna hii kitu cha rais wa Marekani kusitisha hizi pesa za USAID. Watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye hizi non-profit, hizi NGO ambazo wanafadhiliwa na USAID ambao wanalipa hela nzuri tu, watu $3,000, $5,000, $7,000 kwa mwezi wengine. Sasa ungemwambia kwamba huyu hapo utakosa ajira mwakani, kwa mfano mwambie mwaka juzi, mwambie kwamba atakosa ajira mwaka jana, angekubali? Singeweza kukubali. Kuna hii kitu kwa sababu hapo tuko early stages kwa hizi hapa vita ya Iran na mafuta nini unajua itatokeaje, lakini naamini kwamba kuna watu kadhaa ambao wataathirika kifedha kwenye kitu. Kabisa. Kwa hiyo sasa wewe umechukua mkopo kwa mfano miaka 3, miaka 5. Alafu mkopo unarejesha kutokana na kipato chako. Una uhakika gani kwamba hizi miaka 3, 5 utakuwa na uwezo wa kuendelea kurejesha hiyo kitu? Mara nyingi haipo. Kwa hiyo ukisema kwamba unataka kufanya kitu, yani ni kitu ambacho mara nyingi umekosea. Lakini sasa issue ni kwamba kumwambia binadamu amekosea hapendi. Hamna mtu anakubali. Kwa hiyo sasa hiyo ni kama utaki utabishana na mimi, bishana na pesa zako mwenyewe, utaona kitakachotokea down the road. Noma sana. Okay, kwa kijana ambaye anaanza maisha maybe bila kuwa na mtaji mkubwa, ni hatua gani za kwanza ambazo anaweza kuzifanya kwenye kufanya uwekezaji? Kabla ya uwekezaji, usikimbilie uwekezaji. Na hii watu watanielewa vibaya. Ukisema kwamba usikimbilie, basi kasema kwamba tusiwekeze. Ukiwa ni kijana, ukiwa unaanza kabisa maisha, sawa, priority yako ya kwanza iwe katika kuongeza kipato chako. Sasa kwenye kuongeza kipato kuna namna mbalimbali. Kwa hiyo sasa kusema kwamba ufanye hatua A, B, C, D, E inakuwa ngumu. Kwa sababu sikufahamu kabisa. Sawa. Inawezekana kwamba hapa naongea na mtu yeye ana kipaji sehemu fulani, anajuana na watu sehemu fulani, ana taaluma sehemu fulani, alafu sasa namna ya kutengeneza pesa itakuwa tofauti na mtu mwingine. Lakini general principles, lazima ukuze kitu ambacho kinaitwa human capital. Human capital ambayo sio Kiswahili chake, mimi mtanisamea Kiswahili hapa najitahidi sana. Mtaji wa kibinadamu, si niseme hivyo. Mtaji wa watu. Kwa hiyo kuna experience ulionayo. Kuna skills ulizonazo. Skills ni kimaanisha kwamba uwezo kutatua changamoto mbalimbali. Kuna muda wako, kuna nguvu zako, kuna elimu yako. Elimu mara nyingi tunaongea kama udesani kwa maana wa degree, cheti nini au hata vingine unafahamu nje hapo. Sawa, sababu mimi kwa mfano mimi ninachoongelea hapa sio kitu ambacho nimejifunza darasani, lakini ujuzi ambao watu wanapenda kupata na mwenyewe nafanya hivyo. Sasa uangalia nani anaweza kuboresha hivi vitu ili uweze kuongeza kipato chako. Nitatoa mfano. Mimi hapa binafsi nilianza kazi kwa kupiga picha. Kupiga picha mzuri ni kitu kigumu, lakini kujifunza kupiga picha sio ngumu. Ni tofautisha kitu. Kwa maana kwamba ni kitu ambacho ingekuwa unakaa YouTube lisali moja masaa mawili wanafundisha namna kamera, ukibonyeza hapo, ukibadilisha hivi, ukifanya hivi, unafanya hivi. Kwa maana kwamba unaweza kaenda kukodisha kamera
30,000 50,000 sio 70,000 siku hizi shingapi ni muda toka nifanye kazi. Unakodisha kamera kwa siku moja. Unacheza wewe una nini unakodisha labda na mataa na manini unajua kwamba kumbe ni hivi. Alafu unaweza kujitahidi kwamba ukipata kazi, mtu akikulipa hela, unaona unakodisha hivi vitu unaona unafanyia unapata chako kwa juu hivyo. Ukishapata skill ya kwanza cha kuanzia chochote kile mwenyewe utaangalia roho yako na kupenda nini, au labda kama una ndugu ambaye anafanya kazi au rafiki yako anafanya kazi kufundisha hiyo kazi, jifunze kitu. Alafu baada ya hapo angalia nani ambaye anafanya kazi ambaye anafanana hii analipwa zaidi. Mimi hapa naweza kupiga picha, watu wa video walikuwa wanalipwa zaidi kuliko watu wanaopiga picha, nikajifunza video kwa sababu vifaa vilikuwa vile vile. Baada ya video nikaangalia watu wa video nani analipwa zaidi, watu ambao wanatengeneza documentary kwa ajili ya hizi makampuni wanalipo zaidi kuliko ambao sisi tunafanya video kwa ajili ya maharusi na ma-event na manini. Nikajifunza upande huo pia. Kwa hiyo unajenga moja baada ya nyingine mpaka unafika mahali kwamba you get paid more. Hiyo ni mfano mmoja. Mfano mwingine, angalia kwenye jamii yako kuna changamoto zipi ambazo mwenyewe unaweza ukasaidia. Kuna watu kadhaa, na mimi hapa nitatumia muda kadhaa kwa sababu watu wanasema kwamba nyinyi mnaongelea ukaongelea swala la kipato. Sema wala kipato hii hapa. Mtu anaangalia changamoto zinazotokea kwa watu ambao wanamzunguka. Nikupe mfano. Kuna mtu namfahamu ambaye yeye akienda ofisini watu wengi wanafanya kazi mbali. Kwa maana kwamba wanahitaji kuamka wawahi kuingia ofisini. Kiasi kwamba akifika pale wengi wao wanapata chai pale ofisini. Kusiji kuna kahawa kuna nini. Lakini hamna vitafunio. Kwa sababu ni ofisi, kwa nini unatengeneza hamna vitafunio. Yeye ameamua kuanza kusema kwamba anachukua order za watu jioni, kwamba wewe kesho ungependa nini? Angependa chapati, angependa sambusa, angependa maandazi, angependa vitumbua. Anachukua hizo order, anaenda nyumbani. Analala, kabla kulala anapika. Asubuhi anahakisha kwamba anabeba na anaenda kazini. Wewe order yako ni hii hapa, hizi hapo. Order ngapi? Anapata hela. Hiyo mfano mmoja. Nitajitahidi kutoa mfano mingi ili watu wapate wazo. Mfano mwingine. Mimi hapa kuna ndugu yangu mmoja anafanya kazi kwenye shule. Na kwenye shule pale kuna rafiki yake mmoja ambaye yeye kama unataka nguo mwambie. Kwa maana kwamba yeye anakuangalia, unamwambia unapenda hii, unapenda nguo za hivi, upendi nguo za aina hivi. Yeye sijui ana connections zake wapi, lakini anakuwa ni kama tuseme winga. Kwa maana kwamba ana nguo kadhaa analeta, anakuonyesha kuna nguo unapenda ipi, unataka hii hapa ni shilingi ngapi, anakupa 20,000 30,000 anapata ile hivi. Na kwa sababu pale ofisini kuna watu ambao wanalipwa vizuri, lakini unakuta kwamba yeye anapenda shopping. Sasa ndio hivyo. Yeye hajinisikiza mimi kwa sababu pesa zetu. Anataka kununua tu nguo. Kwa hiyo kimetea nguo nzuri hapa ananunua, unapata hela hivyo. Na sasa unashangaa huyu rafiki ya ndugu yangu, yeye hela anayopata kwa kuuzia wenzake nguo ofisini inazidi mshahara wake. Sawa. Kwa hiyo maana kama anapata mshahara mara mbili. Hiyo anayelipa akienda pale kazini na hizo kwa nguo kuuzia nguo kwa wenzake pale ofisini. Kupa mfano mwingine watatu. Mimi kuna ndugu yangu mmoja ambaye yeye ni mjanja sana kwenye mambo ya teknolojia na nini. Sasa ndio unakuta kwamba katika kuwa hivyo yeye alikuwa anaanza kwa kusimama hizi sehemu, labda kama unajua watu wakienda kwenye ofisi ya serikali kwamba unataka kufanya passport, unataka kufanya nini, unataka kupata like visa, kuomba visa pale. Kwa hiyo unakuta yeye alianzia kwa kusimama, hakuwa na duka, alianzia kwa kusimama. Kwa hiyo ameanza mdogo kwa kutafuta ujuzi ambao yeye alikuwa tayari kujifunza kupata, kuwasaidia watu wengine ambao hawana huo muda au hawana huo ujuzi. Hizo ni mifano hizi tatu. Kwa maana kwamba wewe angalia namna unavyoweza kukuza kipato chako. Kwa sababu ukiweza kufika mahali kwamba mimi hela ya kula sina shida. Hela ya kulipa hapo ghetto mwenye nyumba akija kulipa kodi sina shida. Hela kutoka kwenda kufanya vitu vidogo nini, kutembelea beach, labda kumnunulia girlfriend wako zawadi au nini, sio shida. Sasa ukishafika hapo ndo unaweza kuanza kusema kwamba unaingia kwenye uwekezaji kwa kasi kubwa. Kwa sababu ukiingia kwenye uwekezaji na huna kipato, sitasema usifanye, lakini uwekezaji unanoga kama ukiwa na kipato ambacho kimesimama vizuri. Kwa sababu ukiwekeza hela nyingi, ndio kadri unavyozidi kupata hela nyingi kwenye uwekezaji. Mtu ambaye anawekeza bilioni 1 kwa mfano, na mtu anayewekeza milioni 1, bilioni versus milioni, wote mkipata 10%,
Sawa, kwa sababu hizi returns kwenye uwekezaji mara nyingi zinaenda kwa asilimia. Kwa hiyo tunapata 10%. Wewe mwenye milioni 1 amepata return ya 100,000. Wewe mwenye bilioni amepata return ya milioni 100. Kwa hiyo sasa ukianza kuwa na hiyo ndio namba kubwa, sema kama unahitaji kusubiri uwe na bilioni kabla hujaanza kuwekeza, msinielewe vibaya. Ina maana kwamba kadri unavyozidi kuwa na uwezo kuweka hela kwenye uwekezaji ndio inanoga zaidi. Kwa hiyo kama kijana, tafuta namna ya kuongeza kipato, nishakupa mifano 3 na utumie, uongeze kipato chako, upige kazi kwa sababu uraha kwa kijana unaweza ukapiga kazi wiki nzima, unalala masaa 2-3 kila usiku na bado unaendelea uko vizuri. Mimi hapa kufanya hivyo sasa hivi siwezi, lakini ibidi kile kinawezekana. Kwa hiyo tumia bidii yako nyingi, pata kipato. Sasa ukianza pata kipato kishakuwa yani solved kwamba mimi najua namna kuweza kuingiza hela, ingia uwekezaji. Na kuingia kwenye uwekezaji namna gani? Ninashauri kwamba unaingia kwenye upande wa hisa. Okay. Kwa nini? Kwa sababu tofauti na ardhi na majengo, mtaji mkubwa. Kununua viwanja mara nyingi unaanzia milioni 2, milioni 5. Majengo ndio kabisa mpaka mabilioni unataka kufika panafika. Kwenye uwekezaji nyingine kama hapa ya Hatufungani, ambao Hatufungani ni kwa ngumu, watu wengine hawana ufahamu nayo. Lakini unaanzia shilingi milioni 1 kwenda juu. Okay. Lakini hisa F20, F50, 100,000 nini, unaanza kwa pesa hizo. Kwa maana kwamba kadri unavyozidi kuongeza kipato chako, ukiwa na amekambakia hivyo hapo, weka huko. Okay, yapi ni makosa ambayo tunayafanya kama vijana kwenye fedha? Yako mengi. Hata kadhaa. Makosa watu wengi wanaofanya kwenye fedha ni kwamba wanasubiri sana. Hiyo nielezee kwa mfano. Okay. Kuna msemo kwa Kiingereza ambao unasema money loves speed. Yaani pesa zinapenda mtu mwenye haraka. Na watu wanaelewa hiyo kitu kinyume na maana yake. Kwa sababu wanasema kwamba kama una wazo na utaona kwamba, na mwenyewe nimegundua katika matajiri fulani ambao nikiongea nayo, akiwa na wazo leo asubuhi kwa mfano, atajitahidi kabla kuingia usiku kulala kashaifanyia kazi. Kwa hiyo kama wewe una wazo ya jamani, mimi naona kwamba kuna tuseme kama hii kitu cha changamoto kwenye jamii, unaona kwamba hii kitu basi watu watapenda kupata vitafunio ofisini, naona wanalalamika hivyo. Umeshakuwa na wazo hii hapa leo. Ikifika usiku, uhakikishe kwamba kabla kuingia kulala umeingia mtandaoni, umeona namna kuweza kutengeneza chapati, namna kutengeneza vitumbua. Hata kama ujue namna hivyo. Ifike kesho yake, ukitoka kazini umeenda umenunua hivi vitu. Sijui unga, sijui upao, sijui nini. Ikifika siku kesho kutwa yake, tayari unaanza kuchukua orders au tayari umeshapeleka sample ofisini kwa jamani, mimi natengeneza chapati, nauza chapati zangu nizi hapa kwa leo, mle mnataka order nani? Siku 3. Sasa unakuta vijana ana wazo, anafikiria haya, wiki moja inapita, naongea na mwenzake haya, alafu baada ya miezi 3 hajafanyia chochote. Wao tunakuta kwamba hiyo wazo ambayo inaweza kumuingia kichwani, inawezekana ni wazo ambao Mungu amempa kumsaidia kumtoa hapo alipo kabisa, lakini kwa sababu wewe kwa uvivu wako au na kusema kwamba huna haraka au una agency unachotaka kufanya, unaishia kupoteza muda, baada fulani unaishia kusahau. Na hata saa zingine unakuta kama mimi saa zingine naweza kuamini kwamba fursa zingine zinakuangalia wewe, lakini kama wewe uchukue hatua, haya basi kuna wewe mtu mwingine ambaye anaweza kumpatia kabisa. Na kama hapa achukue hatua, basi kuna mtu mwingine anaweza kumpatia, kwa maana kwamba kuna mtu atakamata hiyo fursa, kama sio ni mtu mwingine kwa uzembe wako. Huo ni namba 1. Okay. Kosa nyingine utanisitisha kama zikiwa nyingi, sababu tuna kama 5 hivi. Haya. Kosa la pili ni hiyo kitu ya kutokuwa na patience. Yaani mtu anataka kuishi maisha ambayo sio bado wakati wake. Sawa? Kwa hiyo unajaribu kuharakisha vitu, unaingia kwenye vitu kama hivi hapa kubet, ambazo kubet sio uwekezaji. Unaingia kwenye vitu kama hivi kuchukua mikopo, kufanya vitu ambavyo mikopo tumesema kwamba unachukua pesa za kesho na kesho kutwa. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unaingia kwenye mipango fulani, kwenye mahusiano fulani, kwenye vitu fulani mbalimbali ambapo unakuta kwamba hizo
sio stage yako, sio muda wako, unajaribu kulazimisha vitu mapema sana. Na watu vijana mtambue, maisha ni marefu. Nasema life is short. Haya, lakini maisha ni marefu, kwa sababu fikiria wazazi wako wana umri gani? Wengine wanakuta 40 na kitu, 50 na kitu, 60 na kitu, 70 na kitu, nategemea familia ya mikwaji. Lakini kwa maana kwamba huyo mzazi wako ameishi maisha, fikiria maisha yako yote kadri unavyokuwa na kumbukumbu mpaka sasa, ameishi maisha mara 2 mara 3 kuliko hiyo, mara 4 kutegemea na umri wako. Kwa maana kwamba maisha hapa duniani utakwepo kwa muda. Kwa hiyo wewe ukitaka kuharakisha kitu ambacho ungetakiwa ustahili kupata in your 30s au in your 40s, wakati in your 20s ukiendana na kinyume na nature, mambo mengine itakuwa unajipa matatizo. Hiyo ni kosa la pili. Kosa ya tatu, kwa sababu unajaribu kuforce, ni kitu ambacho kwa sababu huelewi kila kitu kina wakati yake, unadharau kuanza vitu mapema. Watu wanasema kwamba kwa nini mimi nianze kijana ana kipato kikubwa, kwa sababu ni kawaida hiyo. Anasema kwa mimi hapa, kwa nini hii 10,000, 20,000, 50,000 kwa nini niwekeze? Bora tu niende pale niende chips mayai, nitoke niende out na nini. Kwa nini niwekeze? Kwa sababu hii pesa itanisaidiaje? Kuna viwili hapo. Cha kwanza, hiyo pesa ukiwa unajua kuna kitu ambacho kinaitwa compound interest. Kwa maana kwamba kadri unavyoweza kusubiri pesa iongezeke au interest izalishe juu ya interest, inazidi kuwa. Na sisi hapo bongo yetu binadamu inaelewa vitu ambavyo vinaenda kwa straight line. Sawa? Yaani inaelewa 1, 2, 3, 4, 5. Lakini hatuelewi vitu ambavyo vinakuwa 1, 2, 4, 16, 256, 1020, yani kwa maana kwamba una hiyo exponent kwa ambao mnaelewa mahesabu, hiyo exponent. Kwa maana kwamba sisi hapa tunazoea vitu ambavyo vinaenda hivi, hatuelewi vitu ambavyo vinaenda hivi. Kwa hiyo hizo pesa, hiyo 10,000 ambayo nayo dharau sasa hivi, mwenyewe nilifika siku moja nikaamua kupiga hesabu. Naweza kama nimekosea kwa sababu ni kwa kumbukumbu, lakini nilipiga hesabu kama kila shilingi 10,000 ukiwa na umri wa miaka 20 na kitu inaweza kawa milioni 3 baadaye. 10,000 hiyo ambayo unaidharau kabisa. Kwa hiyo ukisema kwamba hii inafanya ninayo, ujue kwamba unachoenda kutumia hiyo chips mayai, soda na kuku naenda kula pale ya shilingi 10,000, ulipia shilingi 10,000 na ulipia milioni 3. Ndio pesa itakavyokuwa uzeeni. Na mtu anasema kwamba thamani ya pesa nini zamani. Sasa haya, thamani ya pesa leo mwaka 2026 tunao rekodi sasa na thamani ya pesa mwaka 1996. Kweli. Lakini nikikupa milioni 3 leo utakataa? Hapana, huwezi kukataa. Kwa hiyo pamoja na hiyo kitu, hela inakuwa na umuhimu wake regardless of thamani inafanyaje. Kwa hiyo hiyo ni wanadharau hizo pesa ndogo, wafahamu kwamba ina nguvu kubwa kadri unavyozidi kuipa muda. Na cha pili, binadamu ni ngumu sana kubadilika. Kwa maana kwamba zaidi hata kitu chenye thamani zaidi ya hizo pesa na ziko pale ni unajenga tabia ya kuweka hela pembeni na kutunza akiba. Na kusema kwamba hii pesa hapa leo ningeenda kula leo, lakini acha tu niweke pembeni nisubiri kuitumia baadaye huko mbeleni. Hiyo tabia ambayo ukijengea kwa kipato cha 100,000, 500,000, 700,000, milioni, itaendelea vile vile ukianza kuwa na kipato cha milioni, milioni 2, milioni 5, milioni 10. Lakini ukisema kwamba sasa hivi una kila pesa unayopata unaitumia yote, guess what kitakachotokea ukipata hela zaidi? Kwa sababu ushajizoesha tabia yako kwamba kila pesa unayopata unaitumia, ndio unafika mahali kwamba unakuta hizi story nazoelezea watu wana milioni 10, milioni 15, 20, lakini wanaishia kutumia pesa zao zote kwa sababu hawakujenga hiyo tabia toka walivyokuwa na hizo pesa ndogo kuweza kuweka hela pembeni. Na hiyo tabia kuweza kuweka hela pembeni is actually more important, yani muhimu zaidi kuliko hata hizo pesa unazoweka pale. Kwa hiyo tukisema kwamba hiyo pesa milioni 3 haitakuwa na thamani chochote, sawa, tukubali hiyo. Haya. Lakini wewe kujenga hii tabia, ukifika miaka sema watu wengi wanaanza kutoboa kifedha kwa miaka kuanzia 35, 33, 35 kwenda mbele. Sasa wewe kuanzia miaka 20 ulivyoanza kupata hela mpaka miaka 34, miaka 14 hizo ambazo miaka 14 zaidi ya nusu, karibia nusu ya maisha yako mpaka ufika hiyo. Kila pesa unayopata unatumia yote.
unategemea kwamba ukianza kupata mafanikio 34, 35, 36 kwamba basi ndio hapa nitaanza kuwa na nidhamu ya fedha. Basi yeye nayo ongea tunaweka pembeni hapa nini itakuwa ngumu kubadilika. Kwa hiyo bora tuanze hapa hapo ulipo hizo unazidharau. Ni niseme ngapi? Ya 3. Hiyo ya 3 ya 4. Yani afu tunaenda kwa swali inayofuata. Ya 4. Kosa nyingine hapo ni kosa kubwa ni kutokuwa intentional na maisha yako. Na maana gani? Unakuta mtu yani anaamka anafanya shughuli za siku hiyo, kama ni kwenda kazini, kama kwenda chuo, akimaliza siku inaisha analala, lakini hajaweka malengo kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani au nataka kufikia watu fulani kwa kipindi fulani. Na nikisema kuweka malengo namaanisha kwamba hujaweka target. Na mimi nitaongelea mimi hapa binafsi. Mimi na target ya kuwa na uwekezaji wa shilingi bilioni 1 kwa mwaka 2030. Bilioni 1 ambapo nilianzia hiyo mpango niliweka mwaka 2020. Mpango miaka 10. Hapa tuko 2026. Napambana. Sitasema kwamba nimefika, napambana. Lakini hebu fikiria mimi hapa, mtu ambaye ameandika malengo yake, mtu ambaye amefikia miaka 10 anataka kuishi, anaishije, au ana pesa kiasi gani, au ana maisha kiasi gani, au ana mahusiano kiasi gani, au ana nafasi gani kwenye jamii yake na kadhalika. Ana uwezekano mkubwa wa kufika huko kuliko mtu ambaye anaishi kila siku kama kubahatisha vile. Yaani wewe ukiamka leo wazi kuingia unaenda na hiyo. Kesho nini kingine unaenda na hiyo. Yaani huna mwelekeo, huna mipango. Lakini ukiamua kama baada ya muda fulani nataka kuwa hivi, hata kama usipofikia. Tuseme kwa mfano mimi hapa kwa lengo lako bilioni 1, nikifika milioni 700, kwani ni aibu? Sio aibu. Unasema kwamba nimeshindwa basi kwani ni aibu? Lakini ukisema kwamba mimi nisingekuwa na hiyo mpango, unafikaje? Ufiki. Kwa hiyo kosa nadhani hapo kubwa na ya mwisho ni kutokuwa na mipango. Weka mipango ya miaka 10 angalau, si chini hapo. Kama unataka kuwa na hivi na hivi, alafu uweke mahali ambapo unaiona kila siku. Mimi hapa kwenye phone wallpaper yangu nimeweka, wanasema vision board, ama ni picha ya malengo yangu mbalimbali, na pia hata nikiwa nyumbani sehemu yangu nafanyia kazi nimeandika ukutani kwamba natakiwa kuwa na lengo hii na hii. Kwa maana kwamba kila siku haipiti siku ambayo sioni malengo yangu. Kwa hiyo zikikaa mbele hapa akilini mwangu najua kwamba kila siku nahitaji kushughulikia. Maana kwamba hata nikitoka leo nilikuwa naongea na watu kuweza kufikiria na kuweza kufikia lengo bilioni. Kwa hiyo ndio kosa 4 ya mwisho. Tuendelee. Upi ni ukweli mchungu kuhusiana na fedha ambao hauzungumzwi, lakini ni ukweli mchungu ambao tunapaswa kufahamu? Ukitaka kuwa, inawezekana kwamba tajiri kwenye familia yenu haitakuwa wewe, lakini itakuwa mtoto wako. Watu wanafikiria kwamba unajua, wanaona picha zindano kwamba mimi hapa nitakuwa na miaka 28 au nitakuwa na Lamborghini, nitakuwa na hizi range na nini. Lakini ukweli inawezekana kwamba, na kutegemea na hali unapoanzia, uwezekano mkubwa itakuwa hivi. Huyo mtu ambaye atakuwa anaendesha hiyo range, yani nje ya mtoto wako, sahau. Kwa nini? Mafanikio yanachukua muda. Process. Ukiona kitu kikubwa, nikuulize, kama kwa mfano pale Mbuyuni mjini, Mbuyuni hiyo mti mkubwa sana. Na hapo walipokuwa wanataka kujenga mwendo kasi, wanasema kwamba wataka kuikata, lakini wakasema kwamba ibaki pale pale. Huo mti ulianza kama mbegu. Haikuibuka pale, ilianza kama mbegu. Sasa imechukua miaka mingapi kuwa kubwa hivyo? Ni muda mrefu. Kwa maana kwamba ukitaka kufanya kitu kikubwa, sawa, uwezekano mkubwa ni kwamba itachukua muda mrefu, na mara nyingi muda mrefu kuliko unachotarajia. Kiasi kwamba kama wewe una maisha ya kuishi maisha fulani, lifestyle fulani, na hizi hapa tunatofautiana, kila mtu ana malengo yake. Inawezekana hayo malengo yako usiyatimize wewe ukiwa kijana, na mtu ambaye atakayeonja hayo matokeo ukiwa kijana ni mtoto wako, sio wewe. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwenye Lamborghini, inawezekana kwamba utakuwa Lamborghini ukiwa na miaka 60 na 70. Au inawezekana kwamba ukafariki dunia hii
lakini katika msingi ule waache na mtoto wako kuendeleza, kwa sababu umelimuisha vizuri, ndio yeye anaweza kuwa na pesa za kufanya hicho kitu. Lakini watu hawataki kujua, nadhani kwamba mimi nikiwa kijana na pesa nini kama ninavyoona mtandaoni kwenye those are very small percentage of people. Okay. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi kinatupata obvious. Unapata hela sawa, imekuja tu mkononi pap, alafu baada ya hapo yani unaendelea kwenye kitu kingine ambacho maybe hakikuwa kwenye plan, lakini unajikuta tu tayari ushakitumia kwa sababu kuna fedha. Ipi ni hatua ya kwanza ambayo mtu anapaswa kuichukua pindi ambapo anashika pesa, anashika hela, hajalishi ni shilingi 1,000 au hajalishi ni shilingi milioni 1, ila kaipata pesa mpa? Step gani ya kwanza ambayo inabidi aifanye? Step ya kwanza ni kusubiri. Unajua kuna watu wanapatwa na sijui ni kiwewe, sijui ni neno, sijui kichaa, sijui kiwewe. Wanapatwa mtu akiwa na pesa fulani, anaanza yani mikono inatetemeka kwamba nawashwa, kwamba nipeleke wapi. Wewe mko wapi, unaweza kuuliza. Wewe mko wapi mwanangu Frederick? Hiyo ujizoeshe ukipata pesa kusubiri. Yani ukisema minimum kwamba hela imeingia leo, ulale uwaze tena kesho asubuhi. Kwa sababu kama umepata pesa ambao hujazoea, akili inaanza kuchemka na mawazo mbalimbali. Na ikichemka na hayo mawazo mbalimbali, ni kitu cha binadamu. Sitasema kwamba ni binadamu juu tulivyo. Kupata kitu ambacho umekuwa excited na nini, sawa. Subiri. Ikiwezekana subiri wiki. Weka kwenye account, kama una account bank kuwa na account 2, au kama una account ya simu kuwa na simu 2. Hii hapo hela ikiingia hapo weka pale. Tulia wiki moja. Ili hiyo kichaa, hiyo kiwewe au nini ambayo imeingia kichwani kipite, upate utulivu, ndio uanze kufikiria unafanya nini na hizi pesa. Kwa hiyo ukipata pesa, cha kwanza subiri. Cha pili, uangalie namna unavyoweza sema ulizotoa hizo pesa. Namna unaweza kumultiply upate zaidi. Kama umepata hii pesa kwenye biashara, sawa, umefanikiwa kupata mteja au oda moja kubwa, alafu imeingia hapa kwa pap. Okay, hii inaweza kutumiaje kukuza biashara yangu ili pesa ambayo nimepata mara moja ya ajabu sana iwe pesa ya kawaida mara nyingi. Kwa hiyo kama ni kutoa matangazo, sawa. Kama ni kufungua branch nyingine kutemea na ukubwa wa pesa, sawa. Kama ni kuagiza bidhaa zingine tofauti, sawa. Utajua mwenyewe kulingana na biashara yako, siwezi kuongea sana pale. Kama ni pesa ambayo umepata kwa deal ambayo ni kitu cha mara moja, cha kwanza ni kama pesa tuseme mfano wa urithi. Inatokeaga kwamba mtu hajawahi kupata pesa kama milioni 2, milioni 20, 50, 100, 500, 700 milioni. Watu na familia na hela pale. Hiyo pesa zikiingia tena kama za urithi, usifanye wiki, fanya mwezi. Tuliza wengi. Mwezi mzima, yani zibaki pale na usiangalie account. Kwa sababu unavyozidi kuangalia ndio utaanza kupata nani ikae. Alafu ndio baada hapo ukae ufikirie kwamba haya, mimi hiki tunawezaje kukusaidia, kwamba okay, kama na shida kipato naweza kukusaidia kutatua shida ya kipato. Usikimbilie tu kwamba kujenga, usikimbilie kwamba eti kununua gari, usikimbilie kufanya hivi vitu hasa kwa pesa za urithi. Fikiria hii kitu ambacho nimeachiwa na marehemu, nawezaje kuboresha maisha yangu kiasi kwamba nisaidie kunitatua shida za pesa huko mbeleni. Kama ni kujaribu kufungua biashara, hopefully ni biashara ambayo una experience nayo ili usipate hasara. Kama utaamua kuingiza kwenye uwekezaji wa muda mrefu, kwa maana kwamba kama unaweza kununua ka nyumba hiyo apartment ya kupangisha, au unaweza kaingiza kwenye hisa, sawa, fanya hivyo. Kama ni pesa hizi hapa za deals hapa na pale, kwa sababu unakuta ambao wengine wanaishi kwa hizi deal ambazo unapata pesa kwa hapa na pale, uweze kutabiri kama utapata tena. Hiyo again, tulia angalau wiki. Alafu hapo wiki sasa ukipata wazo wa kitu kizuri cha kufanya nacho, sawa, lakini sio kuzila hizo pesa, kwa sababu
inaweza kawa mtaji wa kufanya kitu kikubwa zaidi, alafu unaishia kuila hizo pesa, na mwisho wa siku unaanza kulaumu, oh Mungu, kwa nini umeninyima mafanikio nini? Sasa Mungu anasema, jamani, si nimekupa milioni 10 hiyo kwa hii deal ya pale ambao mwenyewe ukustahili kupata. Umefanya nini na hiyo hela? Utamwambia. Wewe vitu vingine umaskini mwingine unajisababishia mwenyewe. Sahihi. Kwa nini ni ngumu yani kwa hela ambayo ipo kwenye mpango ukainyofoa labda kwa ajili ya kufanyia kitu fulani? Ni ngumu sana kuirudisha ile hela. Kwa nini? Kuna siri gani kwenye hela mpango ikinyofolewa kuja kuirudisha tena? It's take time. Hata kama ni 100,000 yani. Sasa kwa sababu hukuwa na nidhamu ya fedha, kuiacha pale pale utairudishije? Kwa sababu ungekuwa na discipline kuiweka hizo pesa, kuitoa kurudisha sio issue. Lakini kama umeweka pesa sehemu fulani, labda kama tena imeingia, sio kama umeenda umeweka akiba pa kufika hapo, mara nyingi inakuwa ile imeingia. Sawa. Alafu umeingia umesema kama unatenganisha kwa ajili ya kitu fulani. Ukiitoa hizo pesa hukuziingiza kwa uwezo wako wewe mwenyewe. Ni kama tu bahati nzuri tu zimeishia kuingia pale kwa sababu yani bahati ya kitu cha kipekee kimetokea umepata pale. Kama una nidhamu kutunza na kufikisha hizo pesa, ukiitoa hutakuwa na nidhamu kuzirudisha. Hicho tu. Kwa hiyo kama ukitaka kujifunza discipline ya pesa, na hii kitu ambacho najua maswali mengine nitaendelea kuwachokoza watu. Niwaambie namna kuweza kutatua hii kitu. Sisi binadamu tunajifunza kwa watu wengine. Na hamna binadamu ambaye anapenda kukaa kwenye eneo fulani awe ajisikie tofauti sana na watu wote. Kwa maana kwamba yani tuseme kwa mfano, wewe huko umeingia kwenye event fulani. Event fulani kila mtu amepiga suti. Wewe umevaa t-shirt na bukta. Utajisikiaje? Lazima ujisikie aibu. Lazima ujisikie aibu. Kwa maana kwamba kuna sehemu fulani ambazo watu wakiwa na expected behavior fulani au kama wanatarajia kwamba watu wa behave namna fulani, na binadamu ungependa kuendana nao. Yes. Of course kuna uzuri na kuna ubaya kwa hiyo kitu, lakini namna unaweza kuitumia ukiwa umezungukwa na watu ambao wana nidhamu ya pesa, wanaongelea pesa, wana mawazo makubwa na pesa, mwenyewe mawazo yako yanaongezeka. Mfano kama mimi hapa, kuna mtu ambaye nimeongea naye wiki 2 zilizopita, alikuwa anasema kwamba yeye ana malengo ya kuwa na bilioni 100. Bilioni na bilioni 100. Kabisa, wewe una malengo gani kufika bilioni 1? Yeye anasema kwamba yeye anataka kustaafu nje ya nchi. Okay. Naona kwamba gharama za nchi ambayo angependa kwenda ziko juu, kwa hiyo ili aweze kustaafu vizuri anahitaji bilioni 100 hivyo. Sasa kusema huyu analenga bilioni 100. Mimi kulenga bilioni 1 kwani inashindikana nini? Is it impossible? Kwa maana kwamba ukiweza kukaa na watu ambao wanaweza kuheshimu pesa, na mwenyewe utaanza kujifunza kuheshimu pesa. Kwa hiyo tuendelee kwenye mengine. Ipi ni saikolojia ya pesa ambayo watu wengi hawaifahamu? The money psychology. Kuna kitu ambacho wataalamu wa afya ya kisaikolojia wanasema emotional wounds. Sijui niseme kama ni vidonda vya rohoni, sijui nisemeje. Kwa maana kwamba kuna matumizi, unakuta mtu anatumia pesa bila kutambua anatumia hiyo pesa namna kuweza kujipoza au nize kwa mfano. Tuseme kwa mfano. Mimi hapa kulikuwa kuna kipindi fulani ambao nilikuwa na changamoto ya kutumia pesa nyingi kwenye kutoka au tukula kwenye mgahawa na nini. Alafu sasa ndio mimi binadamu pia, kwa hiyo kwa hiyo sasa nikajiuliza hivi, kwa nini? Kwani sio kwamba najua kupika, chakula ninachopika ni kitamu, napenda chakula ninachopika nyumbani. Kwa maana kwamba sio kwamba naenda kula nje kitu ambacho siwezi kujipikia, kujitengenezea nyumbani. Sasa kwa nini nafanya hivyo? Nikagundua kwamba mimi nilivyokuwa na kazi ya kupiga picha, na hivi nilikuwa na kwamba yani sina choka mbaya siku zile. Kilikuwa kinaniumiza sana, naenda kwenye hizi ukumbi au maeneo kadhaa za starehe. Na piga picha watu kwenye siku ambazo zao za furaha. Unakuwa kama ni harusi, kama ni birthday party, kama ni baby shower, kama ni yani siku zao za furaha wameamua kutoka kusherehekea na pale, sio niseme bahati nzuri bahati mbaya, wateja ambao walikuwa
kufanya booking pale ni watu ambao wana uwezo fulani. Okay. Sasa unakuta kwamba unaenda kufanya hizo event alafu nikajiuliza hivi Victor, mimi niweze kufika mahali kwamba naweza kukaa kula kwenye hizo sehemu ambapo naenda kupiga picha, itakuwa lini? Yaani ilikuwa inaniuma sana kwamba hata pesa ninazopata hapa siwezi kwenda kukaa kula kwenye hizo mwenyewe kama ninapopiga picha hao. Na nilipoanza kupata hizo pesa nikaanza kwenda kula out mara nyingi, kwa sababu ndio nikaelewa kwamba huyu ni Victor ambayo aliumizwa sana na kipindi kile kuona watu wengine wanafanya kitu fulani, kwa sababu yeye ana pesa ya kufanya kitu fulani, anaona kwamba afanye kila mara. Kwa hiyo nilivyotambua nikaona basi okay Victor, umepiga hatua ndefu mpaka kufika hapa ulipo. Kwenda kula kwenye hizi sehemu unaweza kwenda. Tunaelewa. Ushaenda mara nyingi, tushaanza kuzijua na sehemu mbalimbali mjini. Inatosha. Ukitaka kwenda out, ufanye mara 2 au mara 3 kwa mwezi. Ufanye mara 1, 2, 3 kwa mwezi, utoke, uenjoy, umemaliza. Kwa maana kama umetoka kwa kuenjoy, sio kwa kuenda kujaribu show off. Hadi sio show off, yani treat hiyo kidonda cha kusema kwamba mimi nilikuwa siwezi kufanya hiki kitu. Nikupe mfano mtu mwingine ambaye hapa nilielezea, ambao ni kitu ambacho nitunga kichwani lakini nilimgusa mtu, kwa maana kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kweli kwake. Mtu ambaye anapenda kununua sana nguo, unakuta kwamba inawezekana kwamba yeye ametokea kwenye familia ambao watoto wako wengi, mzana watoto wako 6 au 7. Yaani mtoto wa 4 au 5. Kwa sababu wazazi wamezaa watoto wengi na uwezo ulikuwa ndogo, unakuta kwamba mara nyingi wanapeana nguo. Huyu hapa mkubwa haimtoshi tena, anapewa mdogo wake, anapewa mdogo wake. Kwa maana kwamba huyo mtu ambaye amezoea kupewa nguo ambazo wakubwa zake 3 wamevaa kabla kumfikia yeye. Sawa? Ametoka kwenye maisha ambayo hajaweza kuwa na nguo yake. Kiasi kwamba alipoanza kupata pesa bila kujua tu kisaikolojia, anaenda pale ananunua nguo nyingi kwa sababu hiyo ni nguo yake na anavaa yake, amependa. Yeye ameshazoea kwamba kupewa nguo ambazo hapendi. Amependa, amechukua, anapenda, anachukua. Sasa ndo kufanya hivyo, ukishaelewa hiyo emotional wound inatokana na nini, unaweza kukaa utajituliza kisaikolojia kusema kwamba basi naweza kufanya hivi kuweza kutreat hiyo kitu, na mambo yanaenda, unapunguza hizo matumizi ambazo sio lazima. Ndio. Nice one. So nataka tumalizie kwenye eneo la principle ya hela. Money, wanasema ni principles of money, ndio. Ni zipi kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi kwenye Ghetto hapo podcast, pengine hajui kumbe hela na yenyewe na kanuni zake? Zipo nyingi. Okay. Kwa sababu kuna nasema principle kama za compound interest, kuna principle kama za association ni kama hiyo vitu kwamba wewe ni average ya watu 5 wako karibu. Unaona kwamba unachosikia au watu ambao unakaa nao muda mwingi unakuwa kama wao, hiyo law of association. Kuna laws zingine ambazo za kusaidia za mahesabu like rule of 72 na nini, lakini niseme kwamba ukitaka kudila sasa kwa upande wa uhuru wa kifedha, nimeweza kufupisha kwenye vitu 5. Okay. Cha kwanza, earn more. Nitaji zote tatu. Earn more, spend less, invest the difference, repeat for 10 years, you'll be financially free. Neno la mwisho mwanzo kumwambia mwanetu hapa, any advice? Think bigger. Okay. Think bigger and tafuta watu wenye malengo ambayo hadi mwenyewe wakiongelea unaogopa. Kwa sababu ukiwa karibu na watu wa aina hao, mwenyewe maisha yako yatabadilika. Nasema kwamba mimi binafsi kitu ambacho nilisema hapa na pale, kadri ninavyozidi kufahamiana na wawekezaji, kadri mwenyewe naanza kupiga hatua zaidi kwenye kukuza network na utajiri wangu. Kwa hiyo hivyo viwili tu. Victor, thank you so much for your time. Next time pia tutakuita, tutazungumza tena mambo haya kama kawaida. Nashukuru sana. Tutakupa na progress zetu the way ambavyo tunaendelea taratibu, kwa elimu ambayo unaendelea kutupa.
Bwana, shout out to everybody ambaye ametazama Ghetto Podcast today. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare kwenye content zetu ambazo tunazifanya hapa kwenye YouTube channel yetu, au sio bana? Yeah, shout out to my crew behind the camera, au sio bana? Rama, Mtumbaya kabisa, Frederick and everybody. And of course, hapa tuko kwenye sehemu moja inaitwa Tutume. Tutume ni kampuni ya usafirishaji. So kama una mpango wa kuja kuagiza kitu chochote, unaweza kuwatuma Tutume. Wao kazi yao ni kwenda kukufuatia mzigo wako na kukuletea wewe mpaka ulipo. Sasa hivi unaweza kaanza duka, ukaanza biashara ya kuuza vitu. Unaona sasa? Yo, we love you man. Peace.